nicely timed tackle. Hey, Lucy ana body nani? Henry ni kaa kuna kitu anafanya. Anito Max win. And the cottagers moving the ball forward with purpose. What? Buddha. Okay, ni noma but si noma vile. Umsesa mbona una pause? Si game tu ikwetu friendly. Ah, wana leave sasa nini? Ah. Shida yetu ni ku leave kila saa. Ah.